Ni aje bro? Niko fiti. Unaitwa nani? Ian Kiprono. Unatoka wapi mtaani bro? LD. LD, unafanya job gani hapa Doha? Hapa niko Sununu. Sununu, wewe ni mtu wa delivery? Deliveries. Unaona aje challenges za barabara bro? Ai, watu wanakimbia sana bro. Ehe. Kukimbia ndio sana. Mm-hmm. Sipochunga lane yako. Mm-hmm. Mambo yako inaweza haribika. Mm-hmm. Kugongwa ni real. So unamaanisha pale pale unafanya kuna watu wengi sana wa mkono? Ai. Kwa room yangu watu wawili sasa wako na wamevunjika mguu. Mm-hmm. Kwa hiyo building niko in total karibu watu 5. Watu 5 wako yeye wako in plaster. So meaning ani watu wa the past few days ama ni watu waliumia kitambo? Kwa room yangu mtu mmoja mwezi mmoja. Mm-hmm. Alafu wengine tuseme 2 weeks hadi sasa. Nationalities? Kenya. Wote ni wa Kenya? Yeah, wote ni wa Kenya. Accommodation yenye mimi niko ni wa Kenya. It's very sad yani, ha? Ni kazi yani risky sana. Ni risky. Ni risky. But, unajua, ni ile design wase, wase wana overwork. Mm-hmm. So mtu aki overwork, unajua wezi kuwa keen hivyo 24/7, kuna mistakes wa happen. Mm-hmm. So hiyo ndo shida. But at least mtu aki maintain, asi overwork sana, mambo yake inaweza kuwa poa. Na ulipataje job ya delivery guy ama ya Sununu? Agent. Kama na agent. Mm-hmm. So wale advertise wakasema kama uko na deal ya nduthi ama ilikuwaje? Ah, zi. Ni mtaani tu unasikia umse ameishia ako Qatar. Mm-hmm. Hata unasema kwani aliendaje? Ndio anaku direct agent fulani. Kama LA tulitumia LA. Ati naitwa? Lelei Consultancy. Lelei Consultancy. Yeah. But recently nimeona cases manzi zimekuwa mobile LD, watu wanakoniwa sana. So kuna watu legit bado pale LD? Yeah, kuna watu legit bado. Mm-hmm. Juu kama si tuko huku sunaona. Yeah, true. Yeah. But anyway, haina shida. Yeah. So kama saizi unaweza sema hapa Doha, umekaa kwa muda gani? Sasa nimemaliza kitu 3 months. So challenges gani umeface so far? Tukifika first time, kwanza tulipelekwa accommodation zingine ziko Alwakro kwa zinaitwa Argentina. Sasa tumefika huko hakuna watu, accommodation ni mpya. Manze hakuna wifi. Kwanza tulifika hapo tukakaa sana by the way. Tulishuka saa 5 usiku. Hakuna mtu akatukamia. Tukakaa hadi 9 asubuhi. Unacheki. Ndio tukakamiwa. Sasa tumekaa hapo, tumelala, umeamka, umelala. Kutoka hapo Argentina neighborhood. Huko hakuna mtu. Hakuna mtu. Ujui utaingiaje online, hata waambie watu mtaani nimefika. Hizo tu. Sasa hiyo uko na cash, uko na Kenyan shillings. Unataka uiko reals ndo buy at least food. But wezi. So sasa hiyo umeadapt line. Yeah. Sasa uko sawa. Unajua mashimo. Mbaya. Sasa haina mambo. Unaweza ambia nini message watu pale mtaani wanataka kuja kazi ya hiyo delivery ama kazi yote Doha? Watu wa come. Job ni mingi. Job ni mingi sana. Haziishi. So watu tu wakam. Salimia watu wa LD basi na kina mamu nyumbani. Salamia mamu, Olivia, Chepkosgei, Shosh, Agui, Kipto, jema ya kuchunga ngombe. Salimia kila mtu. Lydia, Jess, ndugu yangu mdogo hapo. Ni aje brother? Safi sana brother. Naitwa nani? Naitwa Rashid hapa. Kutoka wapi? Mimi natoka Mombasa, Kenya. Pwani? Pwani ya mimi. 001 ama? 001 pale Likoni. Ehe. Yeah. Unafanya job gani hapa Doha? Mimi napiga security hapa. Security? Yeah. That's nice. So challenges gani unaface hapa Doha? Hapa ni kung'ang'ana tu. Ni kung'ang'ana tu. Jua hivi wakati wa summer tunapambana tu. Hapa ni kupambana tu na Na hii ni area gani tuko? Hapa ni industrial area, Grand Mall. Grand Mall? Yeah. Kwa hiyo job unafanya, huwa mnapata off ama kuna challenges za day off hivi? Yeah, off tunapata kila Friday, tuko na off moja, kila Friday tuko na off moja. Yeah. So, ulikuja na agent ama ulikujaje? Mimi kuna bro wangu tu ndo aliniorganizea hapa nikafika hapa bila kutumia agent. That's nice. Congratulations. Alafu na swali moja bro. Unaweza tuonyesha kidole chako cha index finger ni gani? Index finger. Index finger, yani mi, yani tu ni yangu tu ya shahada ndo nitumia kwa kila kitu.
Oh, hii ndio kidole ya shada ndio fingama. Ndio hiyo. Congratulations bana, umepata kwa raisi. Poa poa, pamoja bro. Si ndio? Alafu kwa upande wa warembo, songea hapa karibu, unatoroka toroka nini? Ndio. Sasa upande wa warembo, mzee Kiswahili cha Mombasa. Kabisa. Unaweza taka msichana mapengo ama msichana chongo? Uko aina mbili, chongo ama mapengo, utachagua mgani? Mimi nataka msichana, yani yoyote ule nitakayojaliwa naye mimi kwangu itakuwa sawa, lakini yule mwenye ambaye atakuwa atanivumilia tu kwa zile shida zangu, kwa mambo yangu wale ambaye atakuwa yale mambo atanifika, mimi nitakuwa naye. So akue mapengo, akue chongo, wote mimi madhali kama taridhia tu, iko fine. Kabisa sana. Hebu tuma salamu nyumbani. Amini kuwasalimia tu watu wa home, ni kuambia tu wapambane. Kila kitu ni kupambana, hakuna kitu rahisi. Wote ni mapambano tu. Tukumuomba Mungu sana. Sawa, usalimie mama, dada, kaka, wote nawasalimia tu. God bless. Mungu awajalie. Na tuombeane tu dua turudi home tukiwa fit. Sawa. Alafu na wewe ndugu yetu. Yeah, sema bro. Nani? Mimi ni Mohamed. Mohamed. Yeah. Karibu sana kwa Just Dick Show. Thank you bro. Ulifikaje doa bro? Yeah, mimi doa nilikuja na agent. Nimetoa na agent ya. Nilikuja kupitia agent. Na ndio kama hivi vile unaona tu. Kabisa. Unapiga soul gani bro? Yeah, security. Security. Kazi mzuri, unapata off pia? Yeah, tuko na off kila Friday mara moja. Yeah. Na pale Mombasa nimeona agent zinaosha watu sana bro. Hao watu unaweza advise aje mtaani? Ah, sasa unajua watu wako tofauti bro. Watu wako tofauti sana, ni vile si tunaweza sema tulibahatika. Lakini pia sasa hii huwezi mjua mtu kama ni agent kweli ama ni muizi. Lakini kuna protocols ukifuata utajua kama huyu ni kazi yake. Unanielewa? Sasa huwezi tu kurupuka ukaenda tu town utafutia agent, umeambiwa na best yako huyu ni agent tayari umpatie do. Unajua ile ni pesa. Sio lazima kuna utaratibu wake unafuata. Unapata kama habari pengine amesafirisha watu wangapi. Wako na procedure zao vile huwa wanafuata ukiwaeleza. Kitu kama hiyo. Ukifuatilia polepole unaelewa tu majenti wa kweli. Yeah. Alafu unaweza kuwa unajua embassy ya Kenya iko wapi hapa Doha? Sijawahi kushughulika nao kwa sababu sijawahi kuwashikwa na shida na embassy. Yeah, mimi niko sawa, nafanya kazi yangu vizuri, so sioni kama kuna shida hadi mimi nijue. Yeah. Nikitaka kwenda nyumbani naweza kwenda. Yeah. Ama embassy tunatafuta kwa ajili gani? Example nao kama maybe employer wako anakudhulumu. Sasa ama example tunakupa tu example. Labda mpata kwa shida yenye inahitaji embassy yako, attention ya embassy yako, wewe utafikaje, utawafikiaje, unajua kweli? Yeah, so by now sijui. Lakini hiyo time nikipata hiyo shida, juu niko na mabeshte, umeona? Yeah, hata wewe sasa tumekuwa mabeshte. Na unajua embassy wako wapi? Sasa itakuwa rahisi sana kuwapata. Yeah. Na kama siko karibu huwezi nifikia. Ndiko ndo nimekwambia niko na mabeshte wingi sana. Lazima kuna wawili watatu wanajua embassy kwa. Yeah, juu sisi sote hata tumekuja tunapata raha. Kuna wengine hata mabeshte zangu pia wanapata shida. So that means wanajua embassy kwenye hiko. Na sasa ule mwenye akona shida lazima ni beshte yake na ujui. Sasa hiyo itakuwa ni different. Inakuwa tricky. Haya, tuma salamu nyumbani. Salamu, labda natumia tu mabeshte zangu. Yeah, niwaambie wazidi kupambana kwa sababu pia huko sio rahisi. Yeah, pia huko tunapambana vile vile. Pia wapambane sana nyumbani. Wapambane sana. Haya, mtaa alikuoni hapo Jamvi with my G, au sio? Ndio. Eh, pambaneni jamaa. Justice hapo downtown hapo chaka tuchaka. Big up majizi. Au sio? Shukran. Poa sana. Wazi. Poa. Poa.